kamati ya roho chafu na timu yako. Sisi tumuna haja na wanawake wetu. It's just a content. Manake mnafanyaga mambo ambayo imefanyika na mnakuwa mimi ni silimbigi najua yenu. Mnapenda mahali mnachagisha sana na mahali kuna shida. Amwesi ombea watu. Amwesi itishaga maombi. Muombee watu tukae na amani. Mungu atulide. Kando tuna ukuja tu ku shout. Agent, agent, hakuna mtu ambaye aliletwa kwa lazima hii gafu. Kila mtu aliletwa na shida zake. Na isiponiyo agent, hakuna mtu ambaye angepata chance ya kukuja hapa. Lakini kishafika huku kwa usubufu wako, kwa kiburi chako, unaweza kusema tu agent Saudi, agent kama Saudi una shia yoyote wewe, kamati ya roho chafu na wale wengine na timu yako, mniandike hela ipi. Na kama mna shia katika Saudi, mseme ifungwe. Tuwatambue. Watu wakomae na wabadilishe tabia. Saudi sio kwenu. Mtu afanya akaya akijua ni mfanyakazi. Ufanye kazi yako ukimaliza urudie mama yako salama. Zazat. Hatutashikana na watu ambao wanatafuta tu content ya kuharibu wale wengine vichwa na followers. Hiyo ni upubafu. Hiyo ni upubafu. Na tumechoka na tushikesi tu ujinga ujinga. Atiwa la IP huu ni mgonjwa huu ni nani? Kila mtu na uto tuposte unapostia huko mtu akisema tu ameteswa mnakimbia kupost. Hiyo ni upubavu. Abiene mtu ajipendekeze. Na ajue hii ni slaves. Tiri wakati atatoka huko. Uwezi kuja hapa ukae kama ni kwako. Lazima muheshimiane jibana. Allah.